Vijana wengi wanashindwa kuanzisha biashara ya kuku kwa kudhani kuwa mtaji mkubwa unahitajika. Wanadhani unahitajika uwe na banda kubwa, ekari nyingi na wafanyakazi wengi. Lakini ukweli ni kwamba unaweza kuanza kufuga kuku wa kienyeji nyuma ya nyumba yako kwa mtaji wa Laki2 tu. Leo nitakueleza mpango kamili wa kuanza biashara ya kuku wa kienyeji kwa mtaji wa Laki2. Kutoka kwenye vifaranga hadi kupata faida ya Laki3 kila mwezi. Sasa kabla tujaendelea kwenye mchakato, tuanze kwa kuelewa mtaji unaohitajika kama inavyoonekana kwenye skrini. Kama unavyoona kwenye skrini, mtaji wa Laki2 utatumika kununua vifaranga, kununua dawa na chanjo, chakula, banda dogo la mbao, vyombo na akiba kwa ajili ya dharura. Sasa nitakueleza hatua kwa hatua kufanya biashara ya vifaranga kama inavyoonekana kwenye hiyo picha. Hatua ya kwanza ni kuchagua vifaranga kati ya wiki 1 hadi wiki 4. Nunua vifaranga 20 wenye umri wa wiki 4. Wiki 4 ndio umri salama kwa sababu vifaranga wa wiki 4 tayari wana kinga, tayari wanajilia wenyewe na kiwango cha vifo ni kidogo sana. Hatua ya pili ni chanjo ya kinga kati ya wiki 1 hadi 2. Wanahitaji chanjo ya mdondo na pia chanjo ya ndui ya kuku. Gharama yake ni 20,000 tu kwa vifaranga 20. Hatua ya tatu ni chakula bora kati ya wiki 1 hadi 8. Formula ya chakula cha nyumbani kwa kuku 20 ni kama ifuatavyo. Pumba za mahindi kilo 10, mashudu ya alizeti kilo 3, dagaa waliosagwa kilo 2, mabaki ya mpunga ni kilo 5. Hiki chakula kinatosha kwa wiki 2 kwa kuku 20. Siri ya kupata faida ni kama ifuatavyo. Kuanzia wiki 8 wafungulie kuku asubuhi waende kutafuta chakula wenyewe. Ukifanya hivi, gharama ya chakula inapungua kwa 30%. Kuku wa kienyeji ambao wanatafuta chakula wenyewe pia wana nyama yenye ladha bora. Kabla hatujaangalia kwenye hesabu za faida, bonyeza hiyo button ya subscribe ili uweze kuona video zetu zinazofuata. Pia bonyeza hiyo like button ili kusudi wengine waweze kuona. Sasa hebu tuendelee. Sasa hebu tuangalie hesabu za faida kama inavyoonekana kwenye jedwali hapo kwenye screen. Kuna kipato cha mayai kama inavyoonekana hapo ambayo jumla itakuwa ni shilingi Laki1,12,500 kwa mwezi. Halafu pia kuna kipato cha vifaranga au mapato ya vifaranga ambayo ni 90,000. Sasa jumla ya mapato kwa mwezi inakuwa Laki2,2,500 kama inavyoonekana hapo kwenye jedwali kwenye screen. Sasa gharama za chakula na dawa kama tulivyoona hapo awali ni shilingi 60,000. Sasa hizi 60,000 ukitoa kwenye Laki2,2,500 unapata faida halisi ya shilingi Laki1,42,500 kwa mwezi kutokana na hii biashara ya kuuza kuku. Sasa hebu tuangalie faida unayopata baada ya mwaka mmoja ukiwa na kuku kati ya 50 hadi 60. Kama inavyoonekana kwenye jedwali hapo kwenye screen. Hapo inaonyesha kuwa kipato cha mayai ni shilingi Laki2,50,000 na kipato cha vifaranga ni shilingi Laki3. Sasa jumla ya faida kwa mwezi baada ya mwaka mmoja inaanzia Laki4 hadi Laki5,50,000 kwa mwezi. Sasa hebu tuangalie siri 3 za mafanikio katika biashara ya kuku. Siri ya kwanza, anza kidogo kidogo. Usikimbilie kununua vifaranga 200 kwa mkupuo. Watu wengi wamefilisika kwa kununua idadi kubwa ya vifaranga wakati hawana uzoefu. Siri ya pili ni kuweka kumbukumbu. Andika kila kitu, gharama ya vyakula, idadi ya mayai, vifo, mauzo, na baada ya miezi 3 hesabu itakwambia ukweli kama unapata faida au unapata hasara. Siri ya 3 inahusu wateja. Kabla kuku wako hawajaanza kutaga, tayari tafuta wateja.
Waite marafiki, jirani, wateja ofisini na waambie mwezi ujao nitakuwa na mayai ya kienyeji ya vifaranga. Je, unahitaji? Kufikia siku ya kuuza tayari una orodha ya wateja. Ufugaji wa kuku wa kienyeji sio biashara ya kurukia ndege. Inahitaji subira ya miezi 6 hadi 12, lakini faida yake ni ya kudumu. Huhitaji kuanza upya kila mwezi. Kuku wako wakiwepo wanazaliana na biashara inakuwa yenyewe. Kuanza biashara na mtaji mdogo, hata kama ni $200,000, ni salama zaidi kwa sababu utajifunza mambo mengi na biashara yako itakuwa polepole.